Nisikilize kwa umakini. Kuna watu tabia zao na maisha yao wanawaweka wenzao kwenye giza. Kuna watu tabia zao na maisha yao ni kuwabadilisha watu wengine, kuwaweka kwenye giza. Leo ninasimama kama mtume kutoka kwa Mungu. Ninakwenda kinyume na yeyote aliyekuweka kwenye giza, aliyekufunga kwenye giza, aliyekuweka chini yako, anayekutumia kufanikisha maisha yako. Unakuta mtu anafanya kazi kwa nguvu zako zote, lakini malipo ni kidogo. Kazi unafanya kujituma, unajituma na unafanya kazi kubwa sana, ila malipo unayokuja kulipwa ni kidogo. Leo ninasimama kupigana na kila giza ambalo liko juu yako. Leo ninasimama kupigana na kila kifungo kiliko juu yako. Kila aliyeshikilia maisha yako leo akaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Mizigo, giza. Unabebeshwa mizigo ambayo si ya kwako. Unabebeshwa matatizo ambayo si ya kwako. Kuna watu wamefungwa mpaka nia kwenye shingo. Unawekwa mizigo kwenye bega. Ukitaka kunyanyuka unakaa pale pale. Ukitaka kusimama unakaa pale pale. Ukitaka kutembea unakaa pale pale. Unajikuta upigi hatua. Kazi unafanya asubuhi, mchana na jioni, ila malipo, ukija kuangalia malipo yanayokuja kutokana na kazi uliyoifanya, hakuna kitu. Leo kila giza likokuachia katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo vikakuachia katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wengine maisha yao wanaishi kwa ajili ya watu wengine. Wamekuweka kama kitega uchumi. Umesoma, una mpaka PhD, ila wewe maisha yako kila siku ni kutembea na bahasha na gazeti barabarani. Kazi haikujui, kazi haikuoni, watu hawakuoni, wala maisha hayakuoni. Leo ninavunja kila giza na kila mambo yasiyokuwa sahihi kwenye maisha yako. Mizigo. Ukiangalia katika Isaya 10:25 mpaka 27, anasema bado kitambo kidogo, katika siku hiyo Mungu atamwagiza malaika juu ya maji, atasimama na mjeledi juu ya maji. Atawapiga wale wanaokutesa kipigo cha Kimisri, na mzigo wao utaondoka begani mwako. Kila mzigo uliowekwa kwenye bega lako utaondoka. Kila nira iliyofungwa kwenye shingo yako itaharibiwa. Kila mzigo. Kuna watu tabia yao ni kuwekea mizigo watu. Unakandamizwa. Huwezi kunyanyuka, huwezi kutembea. Ukitaka kutembea kiuchumi uko pale pale. Ukitaka kutembea kibiashara uko pale pale. Ukitaka kutembea kwenye ndoa uko pale pale. Kuoa umeoa, kuolewa umeolewa, watoto una, kazi una, biashara una. Chakula kula kenyewe ni shida. Leo nasimama kama mtume kuvunja kila giza lililo juu yako. Kila vifungo vikakuachie. Kila nira za kuzimu zikakuachie. Kila mizigo ikakuachie. Ninadondosha kila mizigo ya kuzimu. Ninavunja kila giza la kuzimu. Kila connection inayotoka kuzimu ikaharibiwe. Kila vifungo vikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Nyanyua mkono juu, sema katika jina la Yesu. Kila giza, kila vifungo, kila nira, kila connection za kuzimu, nira za kuzimu zikaharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Tabia za watu kuweka watu chini. Kuna watu tabia zao wanakuweka mfukoni. Wanakuweka mfukoni. Tabia za watu wengine wanakuweka mfukoni. Kila aliyekuweka mfukoni, maisha yake yanakwenda, wewe kwako inaruzi. Ninamwalimu katika jina la Yesu Kristo. Chochote alichokifunga na kila laana iliyofungwa kwa ajili yako, kila laana
iliyotamkwa kwenye madhabahu za kiganga, madhabahu za kipepo, madhabahu za kuzimu, ninaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Ninasimama kila kinyume na kila jumbe zilizotoka kuzimu in Jesus mighty name. Kila giza, kila vifungo, kila nila, kila minyororo iliyofungwa. Kuna watu wengine wanatembea barabarani lakini nafsi zenu zimefungwa kwenye mashimo. Kuna laana zilishatamkwa muda mrefu. Kila laana iliyotamkwa hata kabla hujazaliwa, ikatamkwa kwa wazazi wako, kwa mababu zako, leo ninasimama kinyume na kila laana iliyotamkwa juu yako. In Jesus mighty name. Kila laana ikavunjike, na kila giza likavunjike, na kila mizimu ikavunjike katika jina la Yesu. Nila, vifungo, giza, connection za kuzimu, chochote kilichofanyika kwenye maisha yako, kilicho kinyume na maisha yako, leo ninakiharibu ni Jesus mighty name. Kila aliyekufanyia jambo ambalo si sahihi kwenye maisha yako, sio kwamba kuolewa, kwa kama umeolewa kwa muda mrefu, sio kwamba huwezi kujifungua, huwezi kuzaa, huwezi kubeba mimba. Sio kwamba kuoa kwa sababu umeoa kwa muda mrefu, sio kwamba huwezi kupata mtoto. Yaani kwenye familia yako na ukaitwa baba au ukaitwa mama. Sio kweli. Maisha unayoishi kwenye ndoa sio ya kwako. Wala maisha unayoishi kwenye familia yako sio ya kwako. Kuna maisha mengine. Hayo maisha unayoishi ni copy ya watu wengine. Unaishi maisha ya watu wengine. Unakaa na watu wengine. Yaani kuna watu wanaishi maisha yako na wewe unaishi maisha ya watu wengine. Kila anayeishi maisha yako ninamharibu katika jina la Yesu Kristo. Na kila chochote kilichofanyika kwako ninakiharibu in Jesus mighty name. Kila vifungo vikaanguke na kila giza likaanguke. Sema, tamka, sema katika jina la Yesu. Chochote kilichofanyika, kila maisha ya kopi niliyopewa, maisha ya kopi niliyopewa, ninayafuta katika jina la Yesu. Ninayavunja katika jina la Yesu. Ninayaangusha katika jina la Yesu. Ninang'oa kila mizigo katika jina la Yesu. Kila mzigo niliyowekewa begani, leo ninauharibu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu tabia unatishwa mizigo, unawekewa mzigo begani, yani umefungwa, unawekewa mzigo kwenye bega, unabebeshwa mizigo ambayo sio kwako. Haina maana kwamba mizigo utabebeshwa matofali au tembea barabarani, barabara imebeba kokoto barabarani au beba mizigo mizito, au umebeba gunia la maharage au gunia la mahindi. Maneno yanayotamkwa ya laana kwenye maisha yako, maneno yanayotamkwa, uchawi unaofanyika, watu wanashinda kwa waganga usiku na mchana, kuna madhabahu zinakesha kwa ajili ya maisha yako. Walisha kuchungulia muda mrefu, wakakujua, walikujua kabla, wakakuona kabla. Leo kila aliyekuona kabla akaharibiwa ni Jesus mighty name. Kazi unaomba, biashara unaanza biashara ifiki mwisho. Unafanya kazi hazifiki mwisho. Ukifanya kazi unashangaa ghafla kazi umeiacha bila mwenyewe kujua, au umefukuzwa kazi. Hata tatizo lilofanya ufukuzwe kazi hakuna. Kuna watu wameshachukua vitu vyako bila wewe kujua. Kila aliyeiba kitu chako na kila aliyechukua kitu chako akaharibiwa ni Jesus mighty name. Leo ninakwenda kinyume na kila aliyeiba jambo lako, na kila aliyeiba maisha yako, kila aliyeiba nyumba yako, akaiba ndoa yako, akamwiba mkeo, akamuiba mmeo, akaiba watoto wako, akaiba kizazi chako. Unawekewa kopi kwenye tumbo. Unakuta matumbo ya kina mama umewekewa kopi makasha. Sio kwamba uzao hauna, umetengenezewa kopi ya ugonjwa umepewa. Shetani anajifanya mjanja lakini sio mjanja. Ninakufundisha kitu, nisikilize kwa makini. Nisikilize hata kama hutaki kunisikiliza. Nisikilize hata kama hutaki kunisikiliza. Kuomba tutaomba, lakini ninachokufundisha kina maana. Hicho ndicho uzima wako. Uzima upo kwenye ninachokufundisha. Mizigo yao inawekwa kwenye bega lako. Nisikilize. Nisikilize mpaka mwisho. Utapata neema. Kuna watu wengine nyumba unayo, fedha unazo, ametafuta njia shetani sehemu ya kukamatia hana. Kaona umeshajenga, mke unaye, watoto unao, nyumba unayo,
Lakini akaona hapa sasa utajiri kama utajiri umemiliki. Leo ninakumilikisha utajiri wa magonjwa. Unakuwa tajiri sana wa magonjwa. Yaani kwenye ukoo wenu hayakosi magonjwa ya ajabu ajabu. Kama una ukukoto utapata amani kwa sababu una pesa, una uchumi, amani ndio utakuwa nayo. Akaona hapa cha kufanya ni kumilikisha utajiri wa magonjwa. Unakuwa tajiri wa magonjwa. Inakwenda kinyume na kila aliyekumilikisha utajiri wa magonjwa. Inakwenda kinyume na kila aliyekumilikisha utajiri wa magonjwa. Kataa magonjwa. Kataa uchawi. Kataa giza. Kataa nira. Acha kulia. Piga hatua. Acha kulia. Chukua hatua. Huu ni wakati wa kuchukua hatua. Tia imani hata kutia huruma. Sema amen. Ayo maisha unaishi sio kwako. Hapa ulipo sio wewe ulipo. Na kuna watu wengine nafikiri labda nyumba ulionayo ni ya kwako. Sio hiyo. Sio hiyo nyumba ulionayo. Kuna ya kwako zaidi ya hiyo. Usikia hata hicho kialo unatembea kama ingani unatembea, sio hilo. Kuna kubwa zaidi ya hilo. Maisha unaishi sio kwako, unaishi kopi ya watu wengine. Navunja kila kopi in Jesus mighty name. Leo kila kopi ikaharibiwe. Kila kopi inafanyika kwenye maisha yako ikaharibiwe. Nyanyua mkono juu. Sema kila kopi. Kila kopi leo ikaharibiwe. Leo ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Kopi za watu. Kopi. Unapewa maisha sio uhalisia wako. Unapewa maisha ya unakaa na maisha ya mtu mwingine bila kujua. Kila aliyekufunga minyororo kwenye mkono, akakufunga minyororo kwenye miguu, leo akaharibiwa katika jina la Yesu. Usifikiri kwa sababu labda wewe ni mtumishi wa Mungu au ni mchungaji unakufunga mawezi kufungwa minyororo. Petro alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini Herode akuona shida kumfunga minyororo na kumweka katikati ya chumba. Isingelikuwa watu wa kanisa kuomba Mungu na kulia, wakamwambia Mungu, tenda jambo juu ya mtumishi wako. Asingetoka. Tukio lilotokea kwa Petro leo likatokea kwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea ni Jesus mighty name. Akawekwa gerezani. Akalindwa na maaskari wa kila aina. Maaskari wa kila aina. Pembe zote nne wamezungusha maaskari. Wamekuwekea malaika wa kuzimu. Unalindwa malaika wa kuzimu usiku kucha. Wameweka vifungo kila mahali. Yaani mtu anaanza kuchota kuanzia mpaka nyayo unakotembea. Hata vumbi la miguu yako anachukua. Chakula chukua hata ukata kwenye sahani mtu anachukua. Leo zamu yako kumiliki maisha yako. Leo zamu yako kumiliki kazi yako. Leo zamu yako kumiliki ndoa yako. Leo zamu yako kumiliki nyumba yako. Ukamiliki uchumi wako. Ukamiliki biashara yako. Uchumi ulionao sio wako huo ulionao sasa hivi. Pokea uchumi wako sasa in Jesus mighty name. Pokea. Na achia upako juu ya maisha yako. Na achia baraka juu ya maisha yako. Na achia neema juu ya maisha yako. Pokea uponyaji. Kuna watu wengine unaumwa hapo ulipo, unaumwa miguu, mgongo, wengine kifua, wengine tumbo, wengine macho, wengine kwenye kichwa. Pokea uzima kwenye kichwa. Pokea uponyaji kwenye kifua. Pokea uponyaji kwenye miguu. Pokea uponyaji kwenye mgongo. Na achia uponyaji kwenye maisha yako. Pokea uzima. Miguu funguka. Macho funguka. Masikio funguka. Anza kusikia. Ambao usikia anza kusikia. Ambao wanaanza kuona. Ambao utembea na kutembea. Na achia uzima kwenye maisha yako. Kwenye uchumi wako na achia uzima. Kwenye huduma yako na achia uzima. Kwenye kazi yako na achia uzima. Kwenye biashara yako na achia uzima. Kwenye nyumba yako na achia uzima. Kwenye familia yako na achia uzima. Chochote unachokifanya kama kizima ni Jesus mighty name.
ninakata kila vifungo, nakata kila giza, nakata kila nira. Malaika akatokea kwenye chumba alimolala Petro. Cha kwanza, nuru ikawaka. Ninasimama kwako, ninatamka neno kwako, nuru ikawaka katika maisha yako. Nuru ikatokea, mwanga ukatokea, minyororo ikakatika yenyewe, minyororo ikaanguka yenyewe. Akamwambia Petro, simama, nifuate. Simama na unifuate. Akamgusa ubavuni kwa shavu lake, simama na ukanifuate. Shika viatu vyako nifuate. Chukua imani yako nifuate. Chukua kuamini kwako ni amini neno la Mungu. Na ndio kukwambia, nisikilize mpaka mwisho. Uzima uko kwenye maisha yako. Nisikilize tu. Utapata uzima. Utapata nuru. Giza litakuweza kwenye maisha yako tena. Ufalme wa giza utakuweza. Unaishi na ufalme wa giza maisha yako yote. Biashara unaanza hakuna kitu. Kuolewa umeolewa hakuna kitu. Kuoa umeoa hakuna kitu. Kazi unafanya hakuna kitu. Wewe maisha yako yote ni kulia tu. Futa machozi. Simama. Chukua viatu vyako. Simama. Nifuate. Fuata kila neno nalotamka. Fuata ninavyokuelekeza. Fuata ninachokisema. Maisha yanafunguka na unakuwa mzima. In Jesus mighty name. Sema asante Yesu. Kwa mkono juu. Sema asante Yesu. Ninashukuru kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa ajili ya kibali. Asante kwa ajili ya uchumi. Asante kwa ajili ya viungo vyangu. Asante kwa ajili ya moyo wangu. Sema katika jina la Yesu. Kila giza likavunjike. Kila uchawi ukavunjike. Kila magonjwa yakavunjike. Connection za kuzimu zikavunjike. Kila giza likavunjike. Kila nira zikavunjike. Nira za kuzimu zikavunjike. Ninavunja kila nira za kuzimu. Na ng'oa kila mizigo ya kuzimu. Kila mizigo toka juu yangu. Toka juu yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Tamka, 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 tamka. Endelea kuomba, omba, omba, omba. Kila giza toka juu ya watu. Mizigo toka juu ya watu. Ninavunjika. Toka juu ya watu. Acha maisha ya watu. Acha nyumba za watu. Acha ndoa za watu. Acha kazi za watu. Acha mioyo ya watu. Funguka kwenye moyo. Acha miguu ya watu. Acha mikono ya watu. Kila kopi ya mikono toka. Toka juu ya watu. Vunjika sasa hivi. Vunjika sasa hivi. Vunjika sasa hivi. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu. Sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya upako. Mimi nimefunguliwa. Mimi niko huru. Mimi nimeponya. Katika jina la Yesu. Nyamaza kimya. Shusha mikono. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Mwana wa Mungu. Usipojijua vizuri, kuna watu wamekujua kabla yako. Hata Yesu alianza kumwangalia. Herode kama anatuma watu wakamuone mapema. Wanaangalia nyota nao kwenda mashariki. Walijua Yesu amezaliwa na watu tofauti. Ndio baba ni watu tofauti. Maisha unayoishi ni ya tofauti. Kazi unayonayo ni ya tofauti. Kibali ulichonacho ni cha tofauti. Huduma ulionayo kwenye ndani mwako ni ya tofauti. Sio wewe maisha unayonayo ni ya kopi hayo. Toa kila kopi kwenye maisha yako. Vunja kila kopi kwenye maisha yako. Wanakubebesha nila za kuzimu kwa sababu wanajua kuna nila ya Yesu Kristo ambayo ni laini. Nila ya Yesu ni laini. Nila ya Yesu ni laini. Nila za kuzimu ni nzito. Ndio maana magonjwa hayakuishi. Kazi hakuna. Biashara ukifanya inakufa njiani. Wewe magonjwa ndio sehemu yako ya maisha yako. Uchumi mbovu ndio sehemu yako ya maisha yako. Umaskini ndio sehemu yako ya maisha yako. Japokuwa kuna watu wengine unajilaani kwenye maisha yako bila mwenyewe kujua. Na lenyewe ni giza, unajitia nuksi na giza bila kujua. Acha kujitamkia mabaya. Kataa kujilaani. Kataa kusema mimi siwezi. Uliye naye anaweza. Kwa nini usiweze? Mungu hajaomba ambacho hakiwezi. Mungu anakushangaa sana. Unatamka mimi siwezi. Mimi sitaweza. Siwezi kuanzisha biashara.
nitaanzaje kuomba kazi? Mimi sijui kama nitakuja kuoa. Mimi sijui kama nitakuja kuzaa. Unajilaani kwenye maisha yako. Yaani hapana, ni sawa sana kukwangua vocho kaweka unataka kumpigia mtu. Pale sasa unampigia shetani unasema njoo ufanye kazi yako. Kwa kama hutaki kuolewa, hutaki kuoa, hutaki kuzaa, hujui kama biashara utafanya, unataka kufanya nani? Usipende kujilaani kwenye maisha yako. Usipende kuyatamkia maisha yako mabaya. Usipende kusema kwamba mimi siwezi. Futa siwezi kuanzia leo. Kataa siwezi kuanzia leo. Sema naweza katika jina la Yesu Kristo. The Bible says, Biblia inasema tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Anayetutia nguvu yote anawezekana. Na Yesu akawa anawaambia, anawajibu Wafarisayo. Wanamwambia tuongezee imani, anawaambia hapa. Tuongezee imani. Kwa kila anayeamini yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kwa kila anayeamini, kwa kila anayekubali. Usiogope. Leo vifungo vimeharibiwa. Leo giza linaharibiwa. Leo uchawi umeharibiwa. Leo kuzimu kumeharibiwa. Leo nila za kuzimu zimeharibiwa. Leo mizigo imeangushwa. Leo kile shazira imeangushwa. Katika jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu, nyanyua mkono juu. Sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Kwa ajili ya uzima wangu. Nitaitwa mbarikiwa. Nitaitwa mshende. Nitaitwa mwenye nguvu. Nitaitwa mwenye kibali. Nyota yangu ikawa juu. Uchumi wangu ukawa juu. Biashara yangu ikawa juu. Kazi zangu zikawa juu. Huduma yangu ikawa juu. Katika jina la Yesu ninakuomba. Pokea huduma yako. Pokea baraka zako. Pokea ushindi wako. Pokea uzima wako. Pokea uponyaji wako. Pokea baraka zako. Pokea ushindi wako. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Jesus. Tamka mazuri. Jibariki. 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 Jitamkie mazuri. Jitamkie baraka. Tamka baraka. Pokea. Receive. Receive. Pokea. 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 In Jesus mighty name. Naachilia baraka juu yako. Naachilia neema juu yako. Naachilia uzima juu yako. Naachilia kibali juu yako. In Jesus mighty name. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Jesus. Najua hapo ulipo umefunguliwa na umeponywa. Wewe ni mzima. Yeyote ambao unaniangalia, hata unayopitia kwenye TV, unaangalia kwenye TV, ambao unaangalia online, ambao unanisikiliza, hapo ulipo umeponywa. Wewe ni mzima. Umefunguliwa. Umewekwa huru. Jesus. Uko salama hapo ulipo. Kama una mbegu yako mkononi au kwenye simu au kila mahali, mbegu yako kulingana na ukubwa wa moyo wako, kulingana na imani yako. Usiangalia kidogo ulicho nacho. Usiangalia kidogo ulicho nacho. Angalia ushindi wa Mungu alionao. Usiangalia 100 ulionayo, wala 200 ulionayo, wala 500 ulionayo, wala 1000 ulionayo. Angalia uzima. Angalia imani ya moyo wa imani yako. Hicho ulicho nacho. Shika mkononi. Shika mkononi. Hizi ni huduma. Ni huduma. Unachangia tu kidogo. Kidogo tu. Mimi ninatoa bure, nimepewa bure, natoa bure. Ninakuhudumia bure. Bure kabisa. Unachangia kidogo hicho ulicho nacho. Mungu akafanya maajabu kwenye maisha yako. Mungu akafungua milango kwenye maisha yako. Nyanyua juu. Kama ni kwenye simu nyanyua juu, na kama ni mkononi nyanyua juu. Kuna namba za simu utaziona ziko hapo. Kwenye TV ambao kwenye TV ziko hapo hapo. Utatumia kupitia namba hizo. Tigo Pesa na Airtel Money. Nyanyua juu. Sema asante Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya mbegu hii. Baba, ninakushukuru. Ukatende sawa na mapenzi yako juu ya maisha yangu. Nyamaza kimya. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mtoto aliyeshika mbegu yake mkononi mwake. Ukambariki na kumfungulia njia za mafanikio katika maisha yake. Ukamponye na kumweka huru. Fedha zikamtumikie.
akapata uchumi kila mahali, mafanikio yakamwijie, kibali chake kawe juu, akaone mlango wa baraka asubuhi, mchana na jioni, pamoja na usiku. Akale, akanywe na akashibe nyumbani mwake, chakula kisipungue katika ghala lake. Nimekubaliki katika jina la Baba na la Neno na Roho wa kweli mtakatifu wa Mungu. Amen. Utatuma mbegu hiyo kwenye simu kupitia namba hizo, nitazitaja kidogo: 0687 920 906, 0687 920 906. Tigo 0672 21 75 48, 0672 21 75 48. Utaagiza mbegu yako kupitia namba hizo, na Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen.